shughuli zote za the Diaspora University ambazo ziko Mwatate sub county zisite mara moja. Na tukawaambia kwamba kama kuna makubaliano yoyote ambayo wataingia ama watafanya na wananchi wa Mwatate, wakati ambapo tumesema hivyo atutambui hao makubaliano. Sawa sawa. Hata zile form niliangalia moja, nikaona vile ambavyo imechorwa ile form, niliwaambia kwa ile mkutano kwamba wale ambao wamesign agreement nao kupitia kwa ile form pia we do not recognize that. Kwa sababu uwezi enda kufanya makubaliano ama muktaba na mwananchi, na ukiangalia kwa ile form hakuna mahali popote mwananchi yuko protected. Not even that. Wakati hao watu walipokuja hapa mara ya kwanza na wakatembelea ofisi zetu, tuliangalia tukaona kwamba walikuwa hawajafuata utaratibu. Hawakufuata zile taratibu ambazo zinapatikana zinatakana wakati walikuwa na nunua lile shamba ambalo walinunua kutoka kwa Ndarambi. Isitoshe, hiyo Ndarambi yenyewe iko na mzozo. Tutarudi mahali tumekuwa miaka ya nyuma, ardhi za Wataita na Wataveta kupeanwa na kuenda kiholela holela. Hiyo tumesema hapana. So the message is loud and clear kwamba we the residents of Taita Taveta na wananchi wa area hii, hiyo diaspora tumesema hatuta.